Ndiyo sababu tumeweka mpango ya kuunganisha serikali pamoja na private sector tufanye kazi pamoja. Ndiyo sababu leo nimekuja hapa na kampuni ambayo watashirikiana na sisi kama serikali kuhakikisha ya kwamba wataegeza katika sehemu hii. Tumekubaliana na wao miaka miwili ijayo tutaweka hapa katika Tarda hii shamba yenu hapa shilingi bilioni 10 hapa Tana Delta. Tuzalishe chakula, tuzalishe mchele, tuhakikishe ya kwamba hata chakula ya mifugo tutapata hapa katika hii shamba. Pia nimekuja hapa kwa sababu naelewa ya kwamba Tana River hii, mbali na wafugaji, mbali na wakulima, tuko pia na wavuvi. Si ni kweli? Na nimekuja kuwaeleza ya kwamba watu wa Kipini, watu wa sehemu ile ya chini, pia tuko na mpango ya kutumia bahari letu kuzalisha uchumi wa Kenya. Kwa sasa, biashara yote inatoka bahari ni karibu bilioni 20. Nia yetu ni kuongeza biashara ambayo inatoka baharini kutoka bilioni 20 hadi bilioni 120 in the next 3 years. Na ndio sababu tumeweka mpango maalum ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wavuvi wetu. Tunapanga vile boats zitapatikana. Tunapanga vile tutajenga capacity ya wale coxswains na wale wengine wote wanatusaidia katika hiyo mpango. Tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna usalama baharini ndio tuweze kuendesha hiyo biashara. Leo tumefika hapa kwa sababu wavuvi wa Tana River County tumelete milioni 32 ya wavuvi wa hapa. Na kabla ya Desemba nitarudi hapa tena na milioni ingine 40 ya hawa wafundi wa hapa. Katika kuzalisha hii mpunga ama mchele ama chakula ile yote tutapanda hapa, tutahakikisha kwamba jamii ya hapa wameungana na sisi pia wawe na vipande vyao ambao watatusaidia kuzalisha chakula hapa. Tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya kupelekana kotini. Ile mambo yote iko kotini itolewe. Na tumekubaliana na hawa viongozi. Na mimi ndio garanta nimesema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Tana River itaangaliwa, itashughulikiwa na itadumishwa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana vile vile ya kwamba wale vijana wote ambao watafanya kazi katika mradi huu, tunaanza na vijana wa Tana River kwanza. Bora nyinyi mziwe ni watu wa kuchagua jembe. Nyinyi ni watu wa kuchagua jembe? Mmesikia mchagua jembe si mkulima? So kila mmoja wenu tulikubaliana kazi ni kazi. Si tulikubaliana kazi ni kazi? So mkuwe tayari, tutawahuzisha, mtakuwa washirika wetu, tuhakikisha kwamba we turn around the fortunes of Tana River County. Niliwaeleza wakati wa uchaguzi ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha Kenya. Mwaka huu niliwaeleza ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea na vile vile tusaidiane mambo ya mbegu. Tumepunguza mbolea, ilikuwa shilingi 7,000, mwaka huu tumepunguza mpaka shilingi 3,500. Najua watu wa Tana River ni wakulima. Nataka niseme tena nikiwa Tana River leo ya kwamba hiyo 3,500 kuanzia wiki ijayo tutapunguza tena ikuje shilingi 2,500. Nia yetu ikiwa tunataka kumsaidia mkulima
aweze kuzalisha, kuwa na uwezo wa kuzalisha chakula. Kwa sababu vile ya kubadilisha gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya chakula ama hata unga, sio kwa mbinu ya maandamano, kuvaa sufuria kwa kichwa, kufanya mambo ya vita, gharama ya maisha itapungua tukizalisha chakula ya kutosha Kenya.